Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Moto wa shetani huwa unachoma mpaka moyoni. Kwa hiyo ndio nini sasa kama babako alikufa? Lakini mapenzi yake bado yanaishi. Nafikiri natakiwa kuvumilia tu. Hakuna namna nyingine. Avumilie. Nini? Acha tu. Wewe achana nayo tu. Na kuna damu kali ya familia katika mishipa yule binti ambaye ni mfuasi. Haijalishi alikuwa ni nani. Lakini alikuwa anatambulika kama binti yake mfuasi. Na ninakwambia kwa uwazi kabisa kwamba Ahram hausiki tena na hii familia yetu. Sayoni mirama hii mire pake chagawa ya gaya. Mpaka Ijumaa, saa moja kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.